Ninaitwa Mwalimu Itiana Jackson Kabuje, mwenyekiti wa Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania. Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania cha CHAKAMWATA kimewaiteni leo kwa ajili ya kutoa taarifa kwa Watanzania pamoja na walimu wote wa Tanzania, wanachama cha CHAKAMWATA na wasio wanachama cha CHAKAMWATA, lakini pia pamoja na wanufaika wote wa Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania, kwamba habari hizi ziweze kuwafikia popote walipo ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, ni muda wa miaka 6 sasa tangu tuzungumze na ninyi waandishi wa habari kwa mara ya mwisho. Katika kipindi hiki cha miaka 6, CHAKAMWATA kilikuwa kwenye changamoto kubwa na nzito kweli kweli. Sasa tunavyozungumza hii leo, manake tumerudi, na ndio maana tunawaita. CHAKAMWATA kiliingia kwenye changamoto kubwa tangu tarehe 8 Februari mwaka 2020 mpaka tarehe 27 Februari mwaka 2025. Ni muda wa miaka 5 na siku 19. Chama hatukufanya jambo lolote kwa sababu kilikuwa kwenye kifungo cha muda huo. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 8 Februari mwaka 2020, msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri alikiandikia CHAKAMWATA barua ya kuondoa jina lake kwenye rejista yake ya msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri. Barua hiyo ilipofikia, manake ilikuwa inasitisha shughuli zote za chama, na baada ya hapo CHAKAMWATA tulienda kutafuta haki yetu mahakamani kuanzia tarehe hiyo. Barua aliyoandika msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri haikuwa barua ya kisheria, ilikuwa ni barua ambayo ndani yake ilionyesha kwamba ina chuki dhidi ya Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania, CHAKAMWATA. Hiyo inathibitishwa na kuvunja sheria kwa kuandika barua hiyo, lakini pia aina ya maneno aliyoyatumia kwenye ile barua yalikuwa ni mazito, kana kwamba anapambana na jambazi. Ndugu waandishi wa habari, CHAKAMWATA ilifungua kesi Mahakama Kuu, ilikuwa ni kesi namba 1 ya mwaka 2020 kwa ajili ya kwenda kudai haki ya kwamba ile barua aliyoandika msajili haikuwa imefuata sheria, lakini pia haikuwa ya haki hata kidogo. Na baada ya hapo kesi hiyo imeendelea kwa muda mrefu sana. Jambo lisiokuwa la kawaida, kesi hiyo ilikuwa ikiwekewa mapingamizi mara nyingi sana. Tangu kesi imeanza mpaka ikaja kuisha, imewekewa mapingamizi mara 5. Maana yake ni kwamba kila pingamizi lilikuwa linatolewa hukumu ndogo, ruling. Katika hilo, baada ya mapito ya muda mrefu, kesi hiyo ilikuja kuamuliwa na Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kwamba msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri ana haki ya kufanya kile ambacho anakifanya, kwa maana ya kwamba ana haki ya kifuta CHAKAMWATA ama ana haki ya kuondoa CHAKAMWATA kwenye rejista ya orodha ya vyama vyake, msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri. Hatukuridhika hata kidogo CHAKAMWATA, tuliamua kukata rufaa katika mahakama ya rufani ili kuendelea kuitafuta haki yetu ambayo tunaona kabisa inapokwa makusudi. Mwaka 2023 kesi yetu iliingia mahakama ya rufani na ilitajwa kwa mara ya kwanza, iliendelea kwa mara ya kwanza tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Baada ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 2025, kesi hiyo imekuja kutolewa hukumu tarehe 27 mwezi wa pili mwaka huu 2025, muda mfupi kidogo uliopita. Na baada ya mapitio ya mahakama ya rufani kwa hukumu ile iliyotolewa na Mahakama Kuu, mahakama ya rufani ilihakiki pasipo na shaka kwamba CHAKAMWATA tulikuwa tumeonewa, na ilitoa hukumu ya haki, na tangu sikio CHAKAMWATA ilishwa rasmi kama chama cha wafanyakazi ambao ni walimu wa Tanzania. Kwa hiyo tangu tarehe 27 Februari mwaka 2025 CHAKAMWATA imerudi rasmi kwenye utendaji kazi wake. Ndio maana tuko na ninyi leo kwa ajili ya kuwapeni hii taarifa kwamba iwafikie Watanzania wote popote walipo, walimu wanachama wa CHAKAMWATA na sio wanachama wa CHAKAMWATA,
kwamba chama chao ambacho walikipenda, ambacho kilisimama kidete kutetea haki za walimu, sasa kimerudi rasmi tangu tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, CHAKAMWATA katika mapito haya ya miaka 6 tumepita katika kesi nyingi sana. Tulikuwa na jumla ya kesi 13 ambazo zingine ni CHAKAMWATA tulikuwa tunatafuta haki yetu, lakini zingine tulikuwa tunashtakiwa kwa namna tofauti. Niende haraka kwenye hizi kesi. Kesi ya kwanza ilikuwa ni kesi namba 1 ya mwaka 2019, ilikuwa ni kati ya katibu mkuu na chama dhidi ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho aliyepita. Maana yake mwenyekiti wa CHAKAMWATA aliyepita alimshtaki katibu mkuu kwa cheo chake, akakishtaki na chama ambacho yeye ni mwenyekiti wa hicho chama. Tuliingia mahakama ya mwanzo, kesi hiyo tukashinda. Kesi namba 2 ilikuwa ni kesi namba 6 ya mwaka 2019, ilikuwa ni kati ya katibu mkuu kwa jina lake na kwa cheo chake dhidi ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu Tanzania. Tulishinda kesi hiyo pia. Kesi ya tatu ilikuwa ni kesi namba 12 ya mwaka 2019, ilikuwa ni kati ya katibu mkuu kwa jina lake na kwa cheo chake na mwenyekiti dhidi ya mwenyekiti wa chama hiki aliyepita. Kesi namba 4 ilikuwa ni kesi namba 13 ya mwaka 2022, ilikuwa ni kati ya NMB, benki ya NMB dhidi ya CHAKAMWATA. Kesi hii tulifungua wenyewe kutafuta haki kwa sababu NMB walifunga akaunti yetu kwa hila. Tulishinda kesi hii. Kesi namba 5 ilikuwa ni kesi namba 5 ya mwaka 2019, ilikuwa ni kati ya katibu mkuu na wenzake wawili dhidi ya jamhuri. Hii ndio ilikuwa kesi nzito kuliko zingine kwa wakati huo. Ilikuwa ni kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji. Katibu mkuu alishtakiwa yeye na wenzake wawili kwamba wamehujumu milioni 19 na kidogo za chama. Kesi hiyo ilibadilishwa ikawa kesi namba 8 ya mwaka 2019 badala ya kuwa kesi ya uhujumu uchumi, kwa sababu iliingia kwa hila mahakamani. Wana sheria wetu walivyopambana, basi ilikuwa si haki. Kesi hile haikuwa na sifa ya kuwa uhujumu uchumi, hivyo ikabadilishwa kuwa kesi ya jinai, ikapewa namba 8 ya mwaka 2019. Kwa hali isiyokuwa ya kawaida, ilipobadilishwa kesi hii kutoka kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji, kwa kipindi hicho cha siku 2 ukiwa mchakato wa kuibadili kwenda kwenye kesi ya jinai, itengenezwa kesi nyingine haraka sana ikaingia mahakamani kwa maneno tofauti, ikiwa ni hiyo ili kwamba kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji iweze kubaki pale pale, kwa maana ya katibu mkuu wa chama aweze kushikiliwa, kuwekwa ndani bila dhamana. Tunashukuru wanasheria wetu waliingia kwenye vita kubwa, bado tukabaki na ile, ikafukuzwa ile kesi ambayo ilikuwa inaingia kwa mlango sio kwa kawaida, ikabaki ile kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji ambayo ilikuwa ni namba 8 ya mwaka 2019. Iliendelea kesi namba 6 ya mwaka 2022, ni kati ya katibu mkuu na hao wenzake wawili dhidi ya jamhuri. Kesi namba 8 ilikuwa ni kesi namba 1 ya mwaka 2020, ilikuwa ni kesi ya msajili wa vyama vya kazi na waajiri dhidi ya CHAKAMWATA. Kesi hii ndiyo imevuta muda mrefu mno kuliko kesi zingine. Baada ya hapo, CHAKAMWATA iliweka pingamizi kwenye kesi hiyo, tukashinda pingamizi. Ikaja kesi namba 3 ya mwaka 2020, CHAKAMWATA kaweka pingamizi tena, tukashinda pingamizi hilo. Ikaja namba 14 ya mwaka 2021, tukawekea pingamizi, tukashinda pingamizi hilo. Ikaja namba 1 ya mwaka 2022, tukawekea pingamizi, tukashinda pingamizi hilo. Ikaja kesi namba 13 ya mwaka 2022, hiyo ndiyo kesi ambayo ilikuwa na pingamizi la mwisho, tukashinda pia. Kesi namba 13 ya mwaka 2022 ndiyo kesi ambayo iliingia mahakama kuu, na ndiyo kesi ambayo ilitoa hukumu ambayo ilisema CHAKAMWATA tunastahili kuondolewa kwenye rejista ya msajili, CHAKAMWATA tunastahili kufutwa. Na kesi ambayo tulikatia rufaa ilikuwa ni kesi ya mwisho, ilikuwa ni kesi namba 170 ya mwaka 2023, na ndio hiyo ambayo baada ya kuingia mahakama ya rufani tulishinda kesi hiyo na tukapata haki yetu ambayo tumeitafuta kwa muda mrefu sana wa miaka 6. Ndugu waandishi wa habari, kuna mambo mengi sana ambayo katika kesi hii yalijiri, lakini kwa kuwa tuna muda mfupi kidogo,
Kwa kuwa tuna muda mfupi sana, basi nitazungumza kwa kifupi kwenye masuala ya kesi tuliyokatia rufaa ambayo ilitokana na barua ya msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri, lakini pia kwa kifupi sana kwa kesi ambayo ilikuwa inamkabili katibu mkuu. Lakini baada ya hapo nitampa nafasi katibu mkuu ataeleza machache ambayo yanahusiana na jambo hili. Msajili wa vyama vya wafanyakazi alituandikia barua ile ya kukifuta chama. Alikuwa na hoja mbili ambazo kwake ni za msingi sana. Hoja ya kwanza ilikuwa CHAKAMWATA haina bodi ya wadhamini, na hoja ya pili ilikuwa CHAKAMWATA ina matumizi mabaya ya fedha. Baada ya kutuandikia barua ile kwamba CHAKAMWATA haina bodi ya wadhamini, tulienda kuzungumza naye kwa barua, lakini kwa kuzungumza naye kwa live kwamba CHAKAMWATA tupo kwenye mchakato wa kusajili bodi ya wadhamini, lakini hata hivi sheria haijasema chama cha wafanyakazi kilichosajiliwa ni lazima kikawa na bodi ya wadhamini. Tuliwaandikia barua RITA tukiwa tunaomba mchakato huo ufanyike mapema, lakini pia sheria ya wafanyakazi, sheria ya vyama vya wafanyakazi na waajiri namba 6 ya mwaka 2004 imezungumza wazi katika kifungu chake cha 48 na kifungu chake cha 49 kifungu kidogo cha kwanza. Hivyo tulivyowaomba RITA wasajili bodi ya dhamini, walimwandikia msajili barua kwamba hawaone kama kuna haja yoyote CHAKAMWATA kuwa na bodi ya wadhamini, kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 49 kifungu kidogo cha kwanza kimeeleza cha sheria ya ajira na mahusiano kazini, kimeeleza wazi kwamba chama kikisajiliwa kwa jina lake na kwa muhuri wake kina uwezo wa kujidhamini chenyewe. Wakamwandikia msajili barua kwamba awaeleze kwamba kutakuwa na umuhimu wote wa kusajili bodi ya wadhamini. Hatukufahamu kama msajili aliwahi kujibu hiyo hoja au namna gani, na baada ya hapo ndipo ambapo alitoka spidi ya kutupeleka mahakamani. Ikumbuke kwamba alitangulia kuandika barua kufuta CHAKAMWATA, alafu baadaye ndipo akaenda mahakamani. Sheria inasema kwamba endapo chama cha wafanyakazi kimekiuka katiba yake ama kimefanya mambo ambayo hayastahili kurekebishika, msajili wa wafanyakazi ataenda mahakamani kukishtaki chama hicho, ili kwamba kama mahakama itaona makosa yale hayarekebishiki kifute chama. Lakini yeye aliandika barua kufuta chama mwenyewe kwa mamlaka sio kuwa nayo. Maana yake ni kwamba alichukua mamlaka ya mahakama, alafu baadaye kaenda mahakamani tena ili chama hicho ambacho nikifuta kifutwe. Ilikuwa ni jambo la ajabu kidogo. Ifahamike kwamba msajili wa vyama vya wafanyakazi ni mwanasheria. Sasa hayupo kwenye cheo chake cha msajili wa vyama na wafanyakazi. Yawezekana pengine uteuzi wake, mamlaka yake ya uteuzi pengine iligundua mambo haya machafu sana ambayo alikuwa anafanya kile CHAKAMWATA, kwa sababu ni mambo ambayo hayangeweza kuvumilika. CHAKAMWATA tunawaza ni dhambi gani ambayo tulifanya kwenye utetezi wa walimu mpaka akatumia nguvu kubwa kiasi hicho cha kwamba CHAKAMWATA iweze kuondolewa kwenye lista yake. Ni kwa sababu gani? Sababu atakuwa nayo yeye mwenyewe. Lakini pia tunawaza kwamba msajili wa vyama vya kazi alikuwa ni mdada aliyepambana na hili jambo. Hawezi kuwa na nguvu kubwa kiasi hicho ya kusumbua CHAKAMWATA kiasi hicho peke yake. Bila shaka kuna watu wakubwa sana walikuwa nyuma yake. Tunashukuru mamlaka yake ya uteuzi kwamba iligundua kwamba si mtu wa haki hata kidogo, na akaondolewa kwenye cheo chake. Ndugu waandishi wa habari, kesi iliyokuwa inamkabili katibu mkuu pamoja na wenzake wawili, ambayo mwanzoni iliingia kama kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji, ilikuwa na jambo moja tu. Kulikuwa na muamala halali wa milioni 19 na laki 8 na kidogo ambazo zilikuwa ni matumizi halali ya chama, na ilichukuliwa muamala huo kama ushahidi kwamba zile fedha zimeibwa na katibu mkuu. Na muamala huo ulikuwa na uchanganuzi mzuri kabisa kwamba katika milioni 19 na laki 8 na kidogo, fedha hizo zimelipa mishahara ya baadhi ya wafanyakazi, zimelipa posho ya viongozi, zimelipa vitu ambavyo vinatakiwa kulipa kwa huo muda wa mwezi huo. Utaratibu mzuri ulifanyika kama ambavyo umezoeleka kufanyika ndani ya chama, lakini kwa makusudi kabisa itengenezwa kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji. Katibu mkuu aliwekwa ndani kwa muda wa siku 4. Wanasheria wetu walipambana mno mpaka akaachiliwa kwa dhamana, lakini kesi hiyo ilienda, tunashukuru Mungu, mpaka alishinda kesi hiyo na wao wenzake watu wawili waweza kuachiwa. Ndugu waandishi wa habari, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, kwa sababu katika kipindi hiki cha miaka 6 mapito ambayo chama kimeyapitia yalikuwa ni mazito kweli kweli.
yanatishia usalama. Lakini watu wote waliokuwa wanapambana hili, manake ni watu ambao wana nia ovu sana na walimu wa Tanzania, kwa sababu CHAKAMWATA ni chama ambacho kinawasemea walimu wa Tanzania. Ikumbuke kwamba kabla CHAKAMWATA haijafutwa, kwa mara ya mwisho tumekaa na waandishi wa habari, tulizungumza kuhusiana na kikokotoo kwamba chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu Tanzania CHAKAMWATA tunaenda kinyume na kanuni ya kile kikokotoo. Waandishi wa habari wengine mlikuwepo siku hiyo, na baada ya kuzungumza, inawezekana pengine ni baadhi ya makosa yetu, yani kutetea walimu wa Tanzania, inawezekana pia ni kati ya makosa ambayo tulikuwa tunayafanya. Sasa tumerudi CHAKAMWATA, tumerudi kwa nguvu mpya. Tutaendelea kutetea walimu kwa nguvu kubwa sana. Hatutaweza kuogopa, kwa sababu tumesajiliwa ili tutetee walimu. Tumepambaniwa sana ili tuweze kufutwa, wametusumbua tuweze kufutwa, lakini tunashukuru haki imetendeka kwenye mahakama ya rufani. Sasa tunaingia kazini tena rasmi. Tutapambana kweli kweli kwa yule mtu ambaye atapoka haki ya walimu makusudi, awe ni kiongozi, awe ni mtu yoyote, awe ni mwajiri, awe ni mtu yote. Tutapambana naye kisawa sawa. Tuko tayari kupambana kwa gharama yote ile, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yetu. Ndugu waandishi wa habari, tungezungumza mengi sana, lakini kwa kuwa tuna muda mfinyu sana, nishukuru sana kwa kunisikiliza, lakini nimpe nafasi kwa muda mfupi katibu mkuu ataeleza mambo machache ambayo pia tumeyapita, ambayo mimi sikuyazungumza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.